Najua nakoa kwa nini? Ni mambo ya census. Ya kuhesabiwa. Ya kuhesabiwa. Hai baba jibuweti ni kuhesabiwa na. Mimi mwenyewe siwezi hesabiwa. Unajua government inataka kutuibia pesa. Sasa kesho siata ni siku yangu mniache na hesabu usiku. Oh, kesho ni acha na Liverpool. Na wanahesabu usiku. Sasa nani hesabiwa? Mimi siwezi mimi hiyo game. Ai nani hesabiwe? Unajua kuhesabiwa ni akina nani? Ni kwa wanawake. Eh, wanawake wakiwa kwa chama. Wewe hesabiwa. Sasa nakwambia hawa watu kwa tutaonyesha mambo. Hii ni ya kuwa spray, nasi kapu spray. Kuspray? Heo, una spray. Nakuja kwa mimi, atutaki kujinga. Hii nayo, ni ya kuwa choma. Kwa choma, chomeke. Heo, wachomeke. Kwa mulawe, wa munyonye. Heo, pole. Nyesha kwa. Heo, hii nayo, hiyo, unawekelea moja na. Unakata na soka. Heo, hii nayo, zini ya kuzimba shimo. Ya kuwasika. Heo, ya kuwasika. Inayo atuwezi tukazabiwa hata hiyo ni ya kuzimba kata ndio ile sasa tulikuwa tunataka kumwagia tunawaota wota tuone Mtana blouse. Eh, ni mtana blouse. Yeah. Mtana shirt. Sawa. Let us match. Ni kama ni hapa house number note 5200361 40 Sisi ni watu wa census. Watu ni umekuja kutuzumbua. Sisi wa census. Tutataka tu mhesabiwe. Watu wa nini? Census. Ndio hao. Serikali imetuma tuhesabu watu. Census. Yeah. Chukua bidhaa zako. Mweza mkaja. Chukua bidhaa zako. Mhesabiwe. Mtoke na detail. Mja na. Nini usigani nini? Yaani kama mtu wanakuja kutusumbua kwetu. Eh? Mimi nimemmwagia mimi ya kichwa. Nikasike. Eh? Waje wanjaribu warudi tena. Tuwezi hapa. Ngia usiogope. Eh? Ngia. Nani hasabiwe? Mzee hawa tuagoni bana. Na sisi ni kwamba tunaweza kufukuzwa. Sio wajinga. Matamba akakataa kuhesabiwa. Mbona watu wanakuwa na tabia zingine za unyama hivyo? Nimeacha tabia. Atumesema mimi mzee. Endea. Siendea viatu. Lakini tuambie kuna fine. Lakini tuanze tuambie kuna fine. Umesema vizuri ndugu yangu. 100k. 1100 hakuna kuongelelea. Na vyenye wana kama maskini. Acha tuone sasa. Si watajua wajui. Wana muiva. Na ujinga wewe mzee. Tembea. Ikifika tano utatoroka. Lakini niaje umetoroka bila viatu? Lakini mimi siwezi kuja hapa na Serikali ujue mkono wake ni mrefu sana. Msipolipa, msipotaka kuhesabiwa, faini ni 1100. Na mtashikwa mwende ndani. Jichunge sana. Eti nani? Sisi tumeenda, hatuna shida na nyinyi. Hapana shida. Hapana. Msiende. Msiende. Tungojea mtu uwe. Hapana. Unaona usitoke na panga. Yesu.
I'm going to go to the house.